Watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, mimi ni Reverend Francis Tumaini. Hapa ni AIC Ngao. Tarehe ya leo 17 tayari kuwaletea mahubiri mkiwa manyumbani. Kwa tunashirikiana katika neno la Mungu. Leo tunaangalia neno usiogope katika sehemu ya maandiko Ufunuo mlango wa pili mstari wa 8 hadi wa 11. Tunaangalia kanisa la Smarna. Haya ni makanisa saba ambayo kila kanisa ilionyeshwa na matendo yake. Na leo tunataka kuangalia kanisa la Smarna, matendo yake na kufananisha na maisha yetu, ili wakati huu ambao tunaishi tupate kuiga mapenzi na kufanya mapenzi ya Mungu sawasawa kama apendavyo. Tunaangalia mifano miwili tena ili tupate kujifunza kutoka kwa kanisa hili. Biblia inasema, "Nayajua matendo yako, najua dhiki unazopitia, najua taabu unazopata, lakini nina neno moja juu yako. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima." Leo tunataka kujifunza kupitia kwa kanisa hili mfano katika maisha yetu nyakati hizi ambazo tunaishi, tukianza na utangulizi wa mambo ambayo yanaweza kutuleta katika kuelewa. Siku moja wainjilisti wawili waliondoka kwenda kuhubiri sehemu ambazo ni hatari sana, pia ni msitu, lakini kuna watu ambao wanaishi huko, na wakahubiri, wakasikiwa, wakapata baadhi ya watu ambao wameokoka, na ikafika jioni walikuwa wanarudi. Ni msitu, kuna wanyama na aina ya hatari, na wakakaa chini kabla ya kuanza kurudi na kumuomba Mungu, "Mungu tupatie ujasiri tusiogope. Mungu, simama pamoja nasi ukatulinde na kutuongoza na kuturudisha salama sehemu ambayo tumetoka." Kanisa hili la wa Smarna liko maili 25 kutoka mji wa Efeso, na ni kama kilomita 50 kutoka kwa mji wa Efeso, kutoka Asia Minor. Makanisa haya yote saba yanatajwa na kuangaliwa kutoka kwa mkoa wa kule Smarna. Mambo mawili ambayo tunataka kujifundisha: jambo la kwanza, mlikuwa mmelemewa na mateso, vitisho na kifo. Kanisa hili lilemewa na kifo, lilemewa pia na mambo ya hatari, vitisho. Kwa hivyo ilikuwa inawagandamiza katika maisha yao. Mungu aliwaona na kutaka kuwatia moyo kwamba muwe waaminifu katika kuyapitia hayo yote, vitisho, maisha mazito, kifo, muwe waaminifu. Asubuhi ya leo Mungu pia anazungumza nasi mambo ambayo tunapitia mazito katika familia, katika jamii, katika nchi, katika ulimwengu. Kama waumini nyakati hizi tuwe waaminifu ili tupate kupata taji. Mungu pia anawawekea uzito kwamba wana ibada za upagani, ibada za ushirikina, ibada ambazo ni za kiuchawi uchawi, kwa sababu ya mambo mazito ambayo wanapitia. Wakati mwingine walimsahau Mungu, wakaanza kuabudu, hata kuingiza katika ibada mambo ambayo si ya kawaida. Mungu aliwakemea.
mambo ambayo tunapitia katika maisha nyakati hizi, katika hali ya kuamini kwetu na kuwa waaminifu. Mungu anataka tuwe waaminifu, bado tumwabudu yeye na kumwelekeza yeye katika maisha yetu. Paulo pia anawaita, anawatia moyo na kuambia muwe waaminifu hata kifo. Kifo kitakapotulenga, mambo yanakapokuwa mazito, bado tuwe waaminifu. Paulo anawahakikishia watu wa kanisa la Smyrna kwamba watapata taji ya uzima. Kweli ziko taji ambazo tunapata, wana michezo wanapokimbia, wanapofanya michezo wanapata taji. Wakati mwingine wanavikwa maua, wakati mwingine wanapata fedha, wakati mwingine wanapata vikombe, lakini sisi tutapata taji. Paulo anawatia moyo kwamba tukifika kule mbinguni tutapata taji. Taji tena ya uzima. Taji tunazopata katika ulimwengu huu si za uzima, si za umaarufu, si za umilele, si za kiungu. Lakini utakapofika mbinguni tutapata taji ya uzima. Na taji hizi tutapewa na Mungu kuonyesha ushindi wetu na uaminifu wetu hata kufa. Kuna mifano miwili ambayo tunataka kuiweka katika akili zetu, katika kusikia kwetu, katika kujifundisha kwetu. Tunapata mfano wa Maria aliyemzaa Yesu katika mlango wa Luka, mlango wa kwanza, mstari wa 26 hadi 30. Malaika akamfikia akamwambia, umepewa neema ya Mungu, utamzaa mwana nawe utamuita Yesu. Maria akasema, salamu hizi ni za namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Maria, maana umepewa neema ya Mungu kwamba utamzaa Yesu, naye atakuwa mfalme wa watu wake. Kweli sisi katika maisha yetu tunataka tusiogope. Mungu anaposimama pamoja nasi hataki tuogope. Tuwe na imani, tuwe na uhakika yuko pamoja nasi. Tunajiweka katika moyo wa Mungu tupate kuishi na tupate kufanikiwa katika mambo yetu ya kiroho. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunapoingia katika moyo wa Mungu, tunapoishi katika moyo wa Mungu, Mungu anakuwa na nguvu katika maisha yetu na kutuongoza. Mfano wa tatu, Yoshua mlango ule wa kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Mungu anamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amefariki, sasa wavukishe wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Yoshua aliona pingamizi nyingi wakati wa Musa akiwaongoza wana wa Israeli. Manunguniko kwa wana wa Israeli, vitishio kwa wana wa Israeli. Lakini Mungu akamwambia, usiogope Yoshua, waongoze watu hawa katika nchi ile ya ahadi, wavukishe katika mto huu, mto Yordani, na kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Uwe hodari, uwe na moyo wa kusimama wima pamoja nami, uwe na ujemedari mkubwa na kuwavukisha. Tazama, mimi nitakuwa pamoja nao, lakini usiogope. Usiogope Yoshua, kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, vivyo hivyo nawe nitakuwa pamoja nawe, nitasimama pamoja nawe, nitakuongoza, nitakusimamia katika mambo yote. Uwe hodari, lakini usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Wapendwa watazamaji, asubuhi ya leo nataka kuleta katika mawazo yako wimbo, usiogope maadui atakulinda Yesu. Katika shida zote Yesu ni mlinzi,
Yesu ni mlinzi wakati huu. Wakati huu Yesu tunamhitaji sana. Wakati huu mgumu tunamhitaji. Nyakati hizi za mwisho tunamhitaji. Lakini anataka tuwe Wakristo ambao si woga. Hatuogope kwa sababu tuko na jemedari mkubwa, mwenye nguvu, mwenye uwezo, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye ameahidi kwamba sitawaacha, sitawapungukia, nitakuwa nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Sehemu ya maandiko Ufunuo mlango wa 14 mstari wa 13. Bali woga na wasioamini hawataingia. Wana wa Israeli kweli walipofika pale Yordani ilikuwa vigumu kuvuka, lakini walipoona ujasiri wa Joshua, kutoogopa kwa Yoshua, wakavuka baada ya kuweka mawe 12 yanapowakilisha kila sehemu ya wana wa Israeli, na wakavuka. Ndugu zangu, tutashinda tutakapokuwa bila woga, tukimtegemea huyu Yesu mwenye kuanzisha maisha yetu, atatusaidia. Mwisho kabisa, Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 5. Kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, nawe pia nitakuwa pamoja nao. Sitakupungukia, sitakuacha, nitakuwa pamoja nao. Kanisa la Samaria lilikuwa na hali kama yetu wakati huu. Wale Wakristo wa Samaria walikuwa wanajaribiwa, walikuwa wanapata vitisho vingi kutoka kwa yule mwovu Shetani, na pingamizi nyingi za mambo ya ushirikina, lakini walijawa na nguvu kwamba wasiogope. Kanisa leo lazima tusimame na ujasiri wa kutoogopa. Mambo mengi ambayo yanatokea, mambo mengi ambayo yatatokea mengine, nyakati hizi ambazo tunaishi kama kanisa, tuwe na ujasiri wa kutoogopa, kwa sababu tunaye jemedari ambaye anaitwa Mungu. Mambo mengi ambayo yanatukabili katika maisha, changamoto za magonjwa ya ukimwi, changamoto za kansa, changamoto za Ebola, na sasa changamoto za corona, kweli zinaweza zikatufinya kabisa kiasi cha kwamba hatumuone Mungu. Tutataka kumuona Mungu uso kwa uso wakati huu, la sivyo. Mungu ni roho, na anasema kila ambaye anamwabudu lazima amwabudu katika roho. Unapomwabudu katika roho, Mungu anatusaidia, anatushika kwa mkono wake wa nguvu. Asubuhi ya leo nataka kukutia moyo. Asubuhi ya leo nataka tujitie moyo na maneno haya. Tunataka kuiga kama kanisa la Samaria. Tunataka kuiga kama Maria aliyemzaa Yesu, aliambiwa usiogope. Joshua pia aliambiwa usiogope. Walisimama. Wale wainjilisti wawili walipoomba na kumkabidhi Mungu, wakavaa kutoogopa na wakashinda. Mungu akatusaidie wakati huu mgumu, tupate kushinda, tupate kuwa waaminifu kwa Mungu wetu katika maisha haya tunayoishi katika ulimwengu huu. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ujasiri wako, na asante kwa hakikisho lako kwamba sisi tutakapokuwa waaminifu, sisi tutakapoacha kuogopa mambo na mawimbi katika ulimwengu huu, wewe Mungu utatulinda. Uko pamoja nasi kama ulivyokuwa na viongozi wengi katika Biblia. Umeahidi kuwa pamoja nasi sisi tuliokuamini nyakati hizi. Mungu tubarikie, tusaidie tupate kuwa waaminifu. Tusaidie tupate kuwa masujaa wa kiroho. Tupate kuwa waaminifu wa kiroho. Tupate kuwa mahodari wa kiroho.
Mungu simama pamoja nasi na kutujalia neema ya kuwa waaminifu hadi kufa. Nasi umeahidi kwamba utatupatia taji ya uzima. Wakati huu pia tunaombea familia na jamii ya Injinia Mwaka ambao wamepatwa na kifo. Mungu, wakati huu mgumu, Mungu kawasaidie, wapate kuwa waaminifu, wapate kusimama nawe, ukawajalie neema kubwa. Nasi kama kanisa tunawaombea na kusimama pamoja nao. Mungu ukawajalie neema na ukuu wako kwa kuwasaidia hata kufika hapa kwa sababu ya mazishi rasmi. Tubarikie Mungu, tusiogope. Tusaidie Mungu, tuwe hodari katika maisha ya kuungana nawe. Tupe mchana wa kutoogopa, tupe siku za kuishi za kutoogopa. Ujasiri wetu na uaminifu wetu uwe kwako, nawe ukatujalie mema makuu na taji ya uzima. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, nayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sote, sasa na hata milele. Amen. Amen. Thank you.